Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru tena katika saa hizi za asubuhi. Tunakuita katika saa hii uwe Mungu wetu, uwe mkufunzi, wewe uwe mwalimu na mimi baadaye uwe mhubiri mkuu, mimi niwe tafsiri. Asante kwa sababu utaenda kuanza pamoja nasi hata kuahirisha pamoja nasi. Tunaomba haya yote kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa leo tutasoma neno letu katika barua ya Paulo kwa Warumi, ile sura ya 8 na mstari wa 28. Ni hapo ambapo neno letu Biblia inasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Siku ya leo tuna neno ambalo tutaenda kujifunza kwa leo, kufanya kazi pamoja na Mungu. Neno letu kubwa ni kufanya kazi pamoja na Mungu. Ukishika neno hili, kufanya kazi pamoja na Mungu, hapa tuna mzigo ambao tutabebeshwa ama tutatwikwa mzigo, lakini bado haujakuwepo. Ndio shabaha yetu ya kuja ili tuwaonyesha kwamba na mzigo ambao tunategemea kupewa. Tuna maandalizi ya kupewa baraza kuu itakayoongozwa na mtoto wa nchi. Sio mtoto wa nchi, ni mtoto wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule mtoto ambaye atakayeongoza ndiye atakuwa mkurugenzi au askofu mkurugenzi mkuu. Ndio maana tunazungumza juu ya kujibeba au kutekeleza. Kutekeleza na kujibeba ni neno moja, ila tutazungumza tu maneno machache. Wale watakao nifuata tufuatane polepole. Neno kujibeba au kujitosheleza kwa kanisa, yaani kujiongoza bila kutegemea awaye yote. Kujibeba kwa kanisa, hapa kuna maana tatu ya muhimu. Yale maana tatu ya muhimu ambayo tutaenda kuzungumza kwa leo, kwanza kwa mida hii mpaka tutakapoahirisha, yale maana tatu ambayo tutazungumza kwa siku ya leo. Neno la kwanza ni kujitosheleza katika uongozi, yaani kufikia kujiongoza wenyewe. Neno la pili, kujipatia vyombo na vifaa kanisani. Neno la tatu, kujibeba kwa njia ya kupata pesa za kulisha watumishi na kuhudumia mambo mengine kanisani. Haya mambo matatu tuliasikia leo, na kila mmoja ilikuwa vizuri atusikilize. Tulisema neno la kwanza ni kujitosheleza katika uongozi. Tunajua kwamba kanisa letu la Kimethodisti huru, kwa neno hili kujitosheleza katika uongozi ama kujibeba katika uongozi,
tuna mpangilio mzuri wa uongozi. Yaani kanisa letu linaanza kwenye kanisa la mahali, kwenye parokia, kutoka kwenye parokia tunaenda kwenye jimbo, kutoka kwenye ngazi ya jimbo tunaingia kwenye ngazi ya baraza la mwaka, kutoka kwenye ngazi ya baraza la mwaka tunaingia kwenye ngazi ya baraza kuu. Hapo tunaweza kusema kwamba sisi kama kanisa la Kimethodisti huru katika uongozi tunajitahidi, na kwa kujitahidi kwetu hatuwezi kusema ya kwamba sisi wote tunazingatia yale ambayo tunaenda kuongoza ama yale ambayo tunaenda kuzingatia. Kuna wengine ambao wanaporonga, wanaacha utaratibu wa uongozi, anaingia katika mambo yake binafsi. Wale kanisani ambao tunaongoza Kimethodisti, tukikuona unafanya mambo kama haya, tutakuangalia siku chache, lakini siku nyingine utakuja kushituka tu unatupa nje. Kwa sababu gani? Haujafuata neno ya kwamba kujitosheleza katika uongozi. Umoja asome katika kitabu cha Kutoka, wale walikuwa na Biblia karibu, Kutoka 18 mstari wa 25 hadi 26. Kutoka sura ile ya 18 mstari wake mdogo wa 25 hadi wa 26. Hadi 26. Biblia inasema Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa juu ya watu, wakuu wa maelfu na wakuu wa 100 na wakuu wa 50 na wakuu wa 16 Musa. Nao wakawaamua watu siku zote. Mashauri magumu wakamletea Musa, lakini kila neno dogo wakanyamua wenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwamba neno letu la kwanza ni kujitosheleza katika uongozi. Haya ni maneno ambayo Yethro baba mkuu wake Musa amesema na Musa wakati Musa alipoongoza wana wa Israeli. Alikuwa akitatua maneno ama akisimamia kila kazi kuanza asubuhi mpaka magharibi. Wakati baba mkuu wake alipoona hivyo, akasema ya kwamba acha niende kushauri mtoto wangu. Akaenda kwa mkuu wake Musa, akamwambia ya kwamba hivi utachoka, wewe umepewa uongozi wa wana wa Israeli, hivi ambavyo unaamua kuanza asubuhi mpaka magharibi, wewe mtu mmoja tu utachoka. Acha nikushauri. Yeye Yethro hakukuwa Mkristo ama hakukuwa muamini ama hakukuwa mtu katika uongozi huo wa Musa. Akamshauri Musa kusema ya kwamba wakati unapoongoza watu ni sharti utafute viongozi chini yako, wale ambao watakaoamua mambo madogo madogo na yale mambo magumu wakuletee. Hapo utaona ya kwamba katika uongozi umeenda kuongoza vizuri. Ndio maana hapa wanasema ya kwamba aweke viongozi wa makundi ya watu 1000, aweke viongozi ya watu makundi 100, aweke viongozi ya watu makundi 50, aweke viongozi ya watu 10. Au akiamua maneno hayo mepesi na yale maneno magumu
alimletea Musa. Ni kama kanisa letu lilivyosema juu ya uongozi. Katika uongozi hatujategemea kwamba mtu mmoja aanze kutumika kazi kuanza asubuhi mpaka magharibi, ama tumike kazi zote katika kanisa na wengine wapo. Ndio maana makundi imekuwa na maidara, tuna pia mapastori ambao wanaenda kuongoza section, kuna wengine nyuma yake. Huo ulikuwa ushauri mzuri ambao Musa alizingatia, na wakati alipoongoza kama hivyo aliona kwamba kazi ya Mungu hamna magumu, kazi ya Mungu sio kazi nzito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno hii ni kwamba mambo hatujatekeleza sisi kama kanisa la Kimethodiste huu, hatujatekeleza yale mambo mawili. Jambo ambalo tulisema ya kwamba kujipatia vyombo na vifaa kanisani. Neno la pili, hatujaweza kujibeba kwa njia ya kupata pesa za kulisha watumishi na huduma ya mambo mengine ya kanisa. Hivi vitu viwili hatujakuwa navyo ama hatujaviweza, na ni hivi tutaanza kuchambua ili tujue ya kwamba siku zijazo tutajibeba. Tutategemea tena msaada kutoka kwa awaye yote. Msaada utatoka kati yetu, kujibeba, kujitosheleza ni kati yetu. Kwa hiyo tutaanza kwanza na njia za kuleta maendeleo na uchumi. Njia za kuleta maendeleo na uchumi, sherti watu wafanye mpango, wanafanya plan, vile Waingereza wanasema, Wafaransa wanasema plan. Katika mpango wetu tutajiuliza maana ya vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, tutajiuliza maendeleo ni nini? Kitu cha pili, tutajiuliza nani mwenye anapaswa kuendelea? Kitu cha tatu, tutajifunza maendeleo inaanza wapi na wakati gani?